ni uchungu sana, hata hatujui tutasema nini. Tunasema tu pole kwa kanisa, kwa batri wetu ambaye tulimpoteza, na tunaomba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Na tumeongea kama viongozi, ngaomba maybe ule fada ambaye anahusika kwa upande wetu, tutakutana kama viongozi wa Elgeyo Marakwet, tuone vile tutasaidia pia kwa kuhakikisha kwamba mazishi yake imefanyika vizuri. Tutapanga alafu tuone vile tutasaidiana. Shikwe awekwe ndani. Ama sivyo sheria ifanye kazi. Watu wapelekwe kotini. Sababu tumeona. Na mimi nataka kusema pole kwa bishop. Juzi tumepoteza batri wetu. Na watu wa Elgeyo Marakwet mnajua vizuri. Huyo father alikuwa ameenda kule Eldoret kufunganisha ndoa ambayo ingefanyika nyumbani. Yenye sahi hata tunajiuliza. Kama tungekuwa na amani, huyo father angetoka Chesongoch aende Eldoret afanye harusi ndio arudi. Shida hii, hata hii mambo ilikushakusha juzi Kamelokon. Walete vijana Marakwet askari na Pokot askari, waka watu wakutembea rasap, si walishika vijana. Baada ya kushika vijana, the same Nairobi waka withdraw hiyo vijana ya Pokot na Marakwet hudi kinaenda Kisii. Kina wesi wakawaja tena kutamba. Na program ya kurepair wesi ilikuwa imeanza. So that is a radical change. Nataka niombe President Uhuru Kenyatta, shida ya hapa itamalizwa na wenyewe. Just bring us your people ile na vaa uniform. Wale wanaelewa ulimi kisha. Kwisha utaona tena kama Uganda inafanya hivyo. Karomocho anasimamiwa na Karomocho. Na akileta shida, deal with them head on, sababu ni kabila moja. Saa hii wisi ikiipwa usiku ng'ombe, county commissioner anasima simu kwanza. Usiku tunatokaje nje? Polisi vyo hivyo. So it is going to be radical. 2019 itaomba Mungu atusaidie, president asikie. Ama afanye practice experiment na wesipokuwa hapa. Atufanyie hivyo, atupeie watu minasema. Awata lala. Tasungusha wanaume lala mstuni leo wa DC. Wewe county commissioner lala pale. Tolkos, wewe enda Pokot North. Mimi naenda. Wanawala lende mika ka pichikuro mwenye nefsiron. Mimi nipelekwe huko. Niwe kapana na file jelta for 2 weeks. Ya hiyo sida. So that is the only way to do it. Otherwise, tuta babysit hii maneno kwa muda mrefu sana. Shikane na mimi na Tolkos na senators ya bande hii. Imeona serikali ya Kenya tangu 1963. National government. They don't have affirmative serious plan ya kuokoa sida hii ya wizi ya ng'ombe. Awana. Lakini wakilete sheria kama ile ya kusema faa seat belt. Hata pikipiki faa seat belt. Wana amuka ni kama walikuwa na usingizi, wanajaa barabara na wanataka hata kukufa wenyewe wakipambana kuimplement ya sheria. I have a proposal. County commissioner ya West Pokot awe Mpokot. DC ya Sikor awe Mpokot. County commissioner Turkana awe Mturkana. County commissioner ya hapa Elgeyo Marakwet awe mtu mwenye anajua uchungu na shida na raha ya hapa. Dio county commander ya AP alale Tot Marakwet dam. County commander ya AP Pokot akae Lomut dam. Ndio tuwajue shida zetu. Otherwise it is exactly 55 years now na mimi ni 54 years na hii kitu haikwishi. Shida ya kabila, watu wekee county commissioner Mutuken Kabarnet. Akisaidiwa na assistant county commissioner Pokot kutoka Tiati. Alafu county commissioner assistant Lokuri direct Turkana. Echok direct. County commissioner ni hivyo hivyo. Alafu tuone vile itaenda. Ndio sasa nitoongea usiku na mchana kwa luka. Tuende hivi. Amuka.
Sahi tulikuwa tunafanya hii mambo ya security na ana uwezo kisheria kikatiba. Ndio ningekuwa naangaika na fimbo yake hii kuzunguka huko kuleta amani, hana uwezo kikatiba. Hata security ni nyang'anywa juzi. Aidha mkarakta zimerubi. Na mimi nileta amani kabisa kila kona huko. Na wana swing na kuswa kwa mesa na kiti Nairobi. Hawaelewi what's happening. Mimi kwenda kufungua watoto walikuwa wamefungwa chela kwa pikipiki. Na kuniambia lala lam na pikipiki yako. Kwani nimekosea hapo? Na nilichaguliwa na hiyo mtu. Hata kama sio Mkenya. Mimi nafungua hata kama ni Msudanis na amefungwa vibaya kwa anapeleka mtu jela. Si ndio?